Kuna country iligeuzwa jina, sawa? Swaziland iligeuzwa jina. Kwa sahihi yaitwaje? Swaziland. Hiyo nayo unadanganya wewe kama muuliza swali, kwa sababu Swaziland haijageuzwa jina. Tungekuwa tunajua ukweli wa Mungu. Inaitwa Eswatini. Haiwezi inaitwa Eswatini. Hiyo hata hakuna mtu anajua, hata mwenye wa kuuliza ameigogo. Tafadhali niulize swali lingine, naomba. Director tusaidie uaje. Hiyo hata Mkenya ajui. Hiyo ni uongo. Hiyo hata university hawajui. Imegeuzwa labda last year. Ama this year. Sema swali. Karibu na ukweli bana. Nivoke matao one more time na game ni tao. We're still in the streets of Kitengela. Kitengela so big. We are now in another part. Hii ni Deliverance Road. Na wacha tuone nani atakula pesa yetu. One more time. My boys hapa. Wanaume. Mimi nataka niwapige tao. Nianze na wewe. Mimi ukinjibu na kupiga tao yako, sawa? Twende. Nataka useme game ni tao. Game ni tao. Na mimi naitwa Voke Matao. Voke Matao. Voke? Voke Matao. Game ni? Game ni Matao. Game ni Tao. Sema game ni Tao. Game ni Tao. Sasa swali yangu ni rahisi sana, sawa? Nitakuuliza. Nani ananipigia sasa hivi? Sikia, nakuuliza swali mbili. Ukinjibu zote mbili, nakupea hii Tao unaishia. Sawa. Na nikipata moja. Mi condition yangu ni upate mbili. Sawa. Twende na. Jusikupei swali ngumu. Tuanguke na tusianguke na. Tuanguke na. Aya, iko hivi. Capital city of Botswana. We. Botswana. Bujumbura. Ni Gaborone. Aya, capital city of Austria. Hey, yo na hata si. Yo sijui. Yo kusema kweli hata. Yo kusema kweli. Hautaki kula hii dao. Yo kusema kweli. Aya, sasa. Wacha nikuje kwa brother yetu hapa tuone kama atakula hii tao. Unaona hii tao? Hiyo. Unaitwaje mwenzangu? Mimi naitwa Woleman ama AKA Dickson. Dickson, sasa Dickson, sema game ni tao. Game ni tao. Na hapa mimi naitwa Voke Matao. Na Voke Matao. Sami, swali yangu ni rahisi sana my brother. Capital city of Canada. Hey, wacha tuchambue, tuangalie atlas iko namna gani. Capital city of Canada. Si ni Canada tu, Canada city. Inaitwa Ottawa. Ottawa. Haya, nipe capital city of Australia. Sydney. Hapana. Inaitwaje hii town? Hii city inaitwaje? Iko karibu na beach pale, iko karibu na beach. Kama sio Sydney ni sijui ni sema Antananarivo ama ni gani. Inaitwa Canberra. Si Melbourne. Melbourne pia. Ni mingi, kuna Adelaide. These are other cities, sawa? Yeye amekupita hivyo. Sasa niko kwako my brother. Unaitwaje? Mimi naitwa Babji ama Titus. Titus, sema game ni tao. Game ni tao. Na mimi naitwa Voke Matao. Na niko na Kivo Matao. Sasa swali yako ya kwanza ni rahisi sana, sawa? Lazima uzijibu mbili, si ndio? Ndio. Ni tao. Ni tao. Wewe ndio udu vitu zako. Capital city of Algeria. Capital city of Algeria. Algeria. Algiers. Hiyo ni mapea moja. Sasa ya pili ni kupe pesa yako, sawa? Ndio. Capital city of Capital city of huyo tumpe wapi? Huyo tumpe wapi? Hapa tu karibu. Afrika. Hapa tu. Uganda. Uganda ndio. Hapa tu Afrika. Uganda ndio sana.
Wacha nikubambe. Capital City. Capital City of Peru. Ngoja. Ngoja. Hapana, tegea. Hey, yo map ngoja. Ndio. Pa Cuba ni nchi nyingine. Ayo imenianda. Inaitwa Lima. Ayaya, hiyo imenianda. Wanamno wewe mtakula ido. Nauliza swali mbili ukijibu na kupea tao. Sawa. One more time, wacha tafuta watu wengine, si ndio? Si hapo mmedunda na imekubalika. Umekubali? Tumekubali. Hamu unataka kuuliza zingine. Wacha tukaone wengine pia, sio? Wagwan. Couple over here. Na tunaitaje? Tunaita Game ni Tao. Sema Game ni Tao. Game ni Tao. Sema Game ni Tao. Game ni Tao. Game ni Tao. Sasa nitakuuliza swali mbili. Ukijibu nikupe hii tao nimeshikilia hapa, sio? Game ni Tao. Game ni Tao. So, capital city of Botswana. How many why? And then it goes to like him. Kigali. And it's a Gaborone, sir. Gaborone? Yeah. Nakubali kushinda. Sasa ushata yafa. Na ilikuwa Robert. Achanika. Yako. Sawa. Mbili ni kugeita. Sawa. Capital city of Canada. Bro, utaingia hii. Iko hivi. Inaitwa Game ni Tao. Sema Game ni Tao. Game ni Tao. Na mimi naitwa Voke Matao. Sasa nitakuuliza swali mbili. Capital city mbili, ukipata na kupea hii tao. Ukiata ya kwanza naenda zangu. Sawa. Capital city of Peru. Hiyo swali ni ngumu. Si ngumu bana, ni tao. Aya, sawa. Vidash, game ni tao na watu wangu bado wanaendelea kuhata. Tuendelee, wacha tukatafuta wase wengine. Tuendeni. Sasa mimi nauliza swali mbili za Capital City. Ukihata ya kwanza, naenda kwa champe. Sawa? Lakini nauliza mbili. Ukizipata zote mbili, nakupiga hii tao. Sawa? Aya, nitaanza na Capital City of Botswana. Inahuanga gani? Kamini, ni ukishinda na wapea tao. Aya. Swali zako ni mbwekse. Aya, unaituaje? Jonte. Jonte. Ama Malvin. Ama Malvin. Mimi naitwa Voke Matao, sema game ni tao. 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 Sasa basi usiniangushe, sawa? Sasa kwa hii game ni tao, tutaanza na Capital City of Peru. Peru. Peru iko France, UD. Ai, mtiaje. Naona kama umetoka system tu juzi au uko system. Sema Lima. Aya, mko dare. Mtapiga hii. Kamu upige. Bati yako. Kamu upige. Oza, kamu upige. Samna guaya kitukae, kama dom na guaya, biz mtapigaje? Kamu. Abochukua hizi mataki. Game ni tao. Wewe kamini. Mystic. Mambos.
Mimi naitwa Voke Matao. Sema Voke Matao. Voke Matao. Na game ni Tao. Game ni Tao. Wewe unaitwaje? Aleko. Aleko. Aleko bonga na dabo. Aleko. Yeah. Sema Aleko. Aleko. Mimi nakuuliza swali mbwekse. Ukijibu nakupea Tao. Unataka sunaona ni stick? Sunaona ni origi? Ni origi? Sasa mimi nakuuliza swali mbili. Ni Capital City. Unacheki? Ukipata ya FAO, tunaendelea. Ukiata ya FAO, naenda kwa msee mwingine, si ndio? Capital City of Canada. Aya, nikuulize swali lingine. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Acheni hizo. Sema game ni Tao. Game ni Tao. Unaitwaje? Jotham. Jotham. Yeah. Jotham, nataka nikupe hii Tao. Eh? Wewe unakanikaa umetoka system ama uko system? Ukweli uongo? Eh? Umeshamada. Lakini si bado kichwa iko fresh. Sasa mimi nakuuliza swali rahisi. Alafu nikupe hii Tao, si ndio? Capital city of Austria. Austria. Hapo sijui. Bana, mnaniangusha. Ni Vienna. Wagwan. Tunasema game ni Tao, wasana endelea bado kuhata. Nataka nipata na machampe. Kuna ule boys alipiga moja ya foul, kadha ni atachukua ya pili. But let's continue. Game ni Tao. Tao. Game ni Tao. Mistaki. Sini Capital City bana. Na nakupea pesa bure. Mistaki. Acha mchezo. Nikikunza Capital City of Botswana unaweza shinda? Siwezi jua. Mtu yangu naogopa pesa. Na ni mboka si ukomboka. Game ni Tao. Wewe unaitwaje? Anto. Anaitwa Anto. Anto, nitakuuliza Capital City mbili. Ukinijibu nakupiga Tao, wewe endelee na sherehe yako, si ndio? Sawa sawa. Capital City of Ukorada. Capital City of Botswana. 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 Umehata. Umehata. Botswana. Ni Harare. Sema game ni Tao. Game ni Tao. Capital city of Botswana ni Gaborone. Sawa, Aya bro, utapiga hii? Utaipiga? Aya, inaitwa game ni Tao. Wewe unaitwaje? Stevo. Wewe unaitwa Stevo. Na Stevo, kwa game ni Tao nitakuuliza Capital City mboexe, si ndio? Ukishinda ya FAO tuende ya pili. Ukishinda ya pili ni kupiga stick. Sawa? Don ndio hii. Sawa? Capital City of Canada. Capital City of Canada. Goja. Naijua ni vile inapotea. Capital City of Canada. The Capital City of Canada is Sydney. No, Sydney ni Australia. Inaitwa Ottawa. Sema game ni Tao. Game ni Tao. Na nimehata. Na nimehata. Voke Matao. Na inaitwa game ni Tao. Sema game ni Tao. Game ni Tao. Kwa majina waitwaje? Arnold. Arnold, nitakuuliza swali mbili za Capital City. Ukiwai ya FAO, naenda ya pili. Ukiwai ya pili nakupiga hii Tao. Ukiata ya FAO, naendelea msee mwingine. We good? Capital City of Peru. Ati? Inaitwa Capital City of Peru. Inaitwa Peru. No. City. I'm giving you another chance. Twende wasalia pili. Ukihata ya kwanza umehata. Yeah. Inaitwa Lima. Sasa,
One more time. Wacha nikuje kwa mwenzangu hapa. Eh? Kwa majina aitwaje? Oje Wildlife. Oje Wildlife. Yeah. Mimi na pesa hapa nataka kupeana. Yako yako ni ya mzinga ama ni ya Pampers? Yeah, yeah. Leo ni na kudonjo. Ni kudonjo. Dance floor. Unaanguka nayo. Naanguka nayo. Mimi anguka na hii Capital City vile umesema unaanguka nayo, sawa? Eh. Mimi naitwa Voke Matao na Game ni Tao. Sema Game ni Tao. Game ni the Bramba. Game ni Bramba. Game ni Tao. Sasa Capital City brother ya Itao. Ya kwanza nitakuuliza. Eh? Yeah? Umepata ukiwa busy nini? Capital City. Na download. Capital City of Canada. Toronto. Umenoa. Capital City of Camel. Oh, spelling inanishinda. Inaitwa Otao. Acha nikupe nyingine ndio ujaribu vifresh. Nimeanza O. Tunaenda fresh. Acha kusema umeanza O. Mimi naona uko fresh na utajibu hizi swali. Na utaenda na hii pesa, sawa? Ngumu sana tu. Haya. Capital City of Botswana. Maputo. Of Botswana. Lesotho. And Lesotho. Lesotho. Lesotho is a country. It's a country. Capital city of Botswana. Ah, sijui hiyo. Gaborone. Acha nikupe ingine cha pe ingine. Eh. Ingine. Sasa lakini kama umehata. Ingine tu si ni ile ingine nilisema o. Ah, o. Nikapa hiyo. Sema game ni tao. Game ni tao. Umeniambia ni ya mzinga ama ni ya Pampers? Na donjo dance floor. Haya, sasa. Mimi nitakuuliza swali rahisi. Haya. Ukijibu nitakutambua na nikupe tao. Haya. Eh? Kuna country iligeuzwa jina. Sawa. Swaziland iligeuzwa jina. Kwa saa hii yaitwaje? Swaziland. Hiyo nae unadanganya wewe kama muuliza swali kwa sababu Swaziland haijageuzwa jina, tungekuwa tunajua ukweli wa Mungu. Inaitwa Eswatini. Haiwezi kuwa Eswatini. Hiyo hata hakuna mtu anajua, hata mwenye wa kuuliza ameigogo. Tafadhali niulize swali lingine naomba. Director tusaidie uaje. Hiyo hata Mkenya ajui. Hiyo ni uongo. Hiyo hata university ya wajui. Imegeuzwa labda last year. Ama this year. Sema swali. Karibu na ukweli bana. Aya, twende. Sasa mimi nitakurudia to refresh again. Umekata kabisa. Download. Umesema town yako. Download town. Aya, sasa mimi nitakuuliza swali mbili tena. Tuende na rules tena, sawa? Aya. Ukijibu zote mbili na kupea tao. Aya. Tunaanza ya kwanza. Aya. Capital city of Australia. Australia. Game ni dao baba. Ni Toronto. Eh bana, Toronto ulitoka kutoka ni Canada, Australia. Sydney. Melbourne. Nadhani Malibu. Ni Malibu ama Malibu? Nisaidie. Game ni dao baba. Malibu. Yaitwa Canberra. Round 2 nikikuja hapo ukwe ready. Sawa. Ni Canberra, just check. We go to Google ama nene. No. Australia. Bro, it's Canberra. Naweza kuuliza swali zijui? Naweza kuuliza swali zijui? Umenichenga. Nimekuchenga kivipi kaka? Ni Melbourne, Australia nishaienda. Mimi nataka director, acha tumuingize Google hapa ajione. Kata hiyo kitu. Kwa majina ni Voke Matao na inaitwa Game ni Tao. Sema Game ni Tao. Game ni Tao. Kwa majina waitwaje? Saidi. Saidi, nataka nikupe hii tao. Eh? Yeah. Na mimi nitakuuliza swali rahisi. Sawa sawa. Hii yako nitakuuliza swali moja iko na majibu tatu. Sawa sawa. South Africa has 3 cities that are an administrative capital, a legislative capital and a judicial capital. Okay. Hata ukoze kujichanganya vizuri, mimi nataka uniambie zote tatu. Ukiniambia zote tatu ni kupei tao. Haya, anza. Najaribu yani maarifa yangu. Naweza sema ni Johannesburg. Umepata. Cape Town. Umenoa. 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 Johannesburg. Nipe zingine mbili ni kupei tao. Alright, so
ni Pretoria na Bloemfontein. Sasa haya, Game ni Thao na Mehata, tuendele. Mache, mi naitwa Voke Matao na hii naitwa Game ni Thao. Sema Game ni Thao. Game ni Thao. Game ni Thao, nitakuuliza capital city mbili, Mbwegze. Ukizijibu, nakupea hii Thao. Sawa? Umeshikanisha rules? Ukijibu ya kwanza, tunaenda ya pili. Ukimaliza ya pili, nakupea hii Thao. Capital city of Peru, kameti. Nada. Nada, itwa Lima. Sawa, Game ni Thao. Kwa majina waituaje? Philip Brado Kwere Makutsa. Makutsa. Gaucho. Sema tena, kwa majina waituaje? Philip Brado Kwere Makutsa, aka Gaucho. Baba watoto watano. Baba watoto wangapi? Watano. Mi nataka nikupe hii Thao ukinijibu maswali mbili. Sawa. Ni ya mzinga ama ni ya Pampers? Sina mtoto anakula Pampers sasa. Ni asembe ama ni mzinga? Hiyo utajua tafanya. Aya, sasa nitakuuliza capital city mbili. Ukinijibu ya kwanza tunaenda ya pili. Ukijibu ya pili nakupa hii Thao. Ni sawa? Ukihata ya kwanza naenda zangu. Are you ready? I'm ready. Capital city of Norway. Rule ni ukihata na songa sasa inasema ichi nyingine. Acha nikupe chance ya mwisho, sawa? Director atukubali ama tuendelee? Director amekubali nikupe chance nyingine, sawa? Haya. Capital city of Austria. Gaucho. Scotch. Vienna. Game ni Thao, Game ni Thao na Mehata. Kwa majina waitwaje? Niko Shin, mimi naitwa Francis Wanjao. Francis Wanjao. A father of four boys. Amen. Na hapa sasa leo nataka nikupe Thao ya bure. Ukijibu swali zangu mbili nakupea Thao yako. Ukijibu ya kwanza tunaenda ya pili. Ukijibu ya pili unaenda na pesa yako. Ukihata ya kwanza naenda zangu. Tumeelewana? Tumeelewana. Haya. Mzee, nitaanza na wewe. Nitaanza na capital city. Capital city of Haiti. Kai. Sijui hiyo. Umeniambia wewe ni wembe. Sijui hiyo. Haujui ya Haiti? Si unasikia majeshi wanaenda huko? Haujui wanaenda wapi? Inaitwa Port-au-Prince. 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 Umekubali umenoa? Sawa mzee. Nataka ufuate hizi rules, sawa? Ukinijibu nakupea Thao. Sawa? Lakini utanijibu swali mbili. Nitakupea capital city mbili. Ukijibu ya kwanza naenda kwa ya pili. Ukikosa ya kwanza siendi kwa ya pili. Umenoa na imeisha. Si ndio? Lakini ukijibu tunaenda ya pili, ukijibu nakupea hii Thao. Sawa? Kwa majina waitwaje? Robert Mwanya Musimi. Mimi naitwa Voke Matao. Na hii game inaitwa Game ni Thao. Sema Game ni Thao. Game ni Thao. Game ni Thao. Game ni Thao. Sasa capital city my brother. Nitakuuliza swali rahisi. Capital city of Kuja Mok. Ni Mok. Mok. Capital city of Peru. Ta Peru. Of Peru. Of Peru, Peru. Peru. Tangu wote ni mliki na macho ndani. Unasema imuok bwana. Umehata? Umehata hiyo. Sema Game ni Thao. Game ni Thao. Na jibu ni Lima.
Sasa hii game. Genius wa nyama. Hii game inaitwa Game ni Tao. Sema Game ni Tao. Game ni Tao. Game ni Tao. Na mimi naitwa Voke Matao. Sawa. So nitakuuliza Capital City. Ukizijibu na kupea hii Tao. Na kupea ingiri moja. Sawa sawa. Yes. Tutaanza na Capital City of Peru. Capital City of Peru, Lima. We. Aliko sawa. Director. Aya, ukijibu ya pili na kupea pesa. We, uni wapi? Capital City of Australia. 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 Australia, Canberra. Genius kweli. Wala umekula. Hey, kwa majina sema tena. Kwa majina naitwa Brian Sifuna. Nasema game ni Tao. Game ni Tao. Wagwan. Hey, leo tumepatikana. Today was Game ni Tao. Tumepata a winner. The name is Brian. Eh? Na next time we'll be in your street. Sema game ni Tao. Game ni Tao. Na nivoke matao. One more time.